usikate tumaini. Haujakufa usikate tumaini. Haujakufa usikate tamaa. Haujakufa usikate tamaa. Haujakufa usikate tamaa. Haujakufa usikate tamaa. Nilizaliwa nikiwa mzima. Nilizaliwa nikiwa mzima. Nilizaliwa nikiwa mzima. Nilizaliwa nikiwa mzima. Niliolewa nikiwa mzima. Niliolewa nikiwa mzima. Niliolewa nikiwa mzima. Niliolewa nikiwa mzima. Nilizaliwa na mikono miwili. Nilizaliwa na mikono miwili. Nilizaliwa na miguu miwili. Nilizaliwa na miguu miwili. Hakuna kosa nililofanya. Hakuna kosa nililofanya. Kusudi mimi niwe mulemavu. Hakuna kosa nililofanya. Hayani mapenzi yake Mungu. Hayani mapenzi yake Mungu. Kusudi jina lake litukuzwe. Hayani mapenzi yake Mungu. Kusudi jina lake litukuzwe. Hayani mapenzi yake Mungu. Sikia nikueleze makuu ya Mungu aliyotenda kwangu, Mungu muweza yote. Sikia nikueleze makuu ya Mungu aliyotenda kwangu, Mungu muweza yote. Kwa neema tunaishi. Hebu ndugu sikiza nikueleze makuu ambayo Mungu ameweza kunitendea katika maisha yangu. Tulikuwa tunakaa watu wengi, mahali ambapo tulikuwa tunakaa bomu ikaweza kulipuka. Na wakati bomu iliweza kulipuka, wandugu zangu zote wakaweza kufariki. Na mimi mahali bomu iliweza kunitupa, ikaweza kukata mguu moja ya kumume, ikaweza kukata mikono yote miwili. Mahali ambapo vipande vya mikono vilirukia, sikujua ni wapi vilirukia. Na hicho kipande cha mguu, mahali nacho kilirukia, sikujua ni wapi kiliweza kurukia. Hiyo bomu ikapasua mbavu za upande wa mkono wa kulia. Ikapasua ulimi mara mbili. Ikapasua na mdomo mara mbili. Wakati sasa ilipofika kutumbo, nilikuwa mchamuzito wa miezi misita. Tumbo ya kwangu ikapasuka mara mbili. Wakati tumbo ilipopasuka mara mbili, mtoto ambaye alikuwa ndani ya tumbo akarukia chini na akafariki hapo hapo. Mtoto ambaye nilikuwa nafuatisha kwele ujauzito, naye siku ile alikuwa ameneza miaka miwili, naye akafariki hapo hapo. Wakati ule sasa madaktari wa Israeli wakaja wakakusanya nyama zote fasi moja. Mahali walipoweza kuzikusanya, wakaweza kutupeleka ndani ya mochwari. Kila mmoja ambaye aliweza kusikiza habari ile, ikabidi aje achukue nyama za ndugu yake ili kuzipeleka kaburini. Nikawa nimebaki huko ndani ya mochwari peke yangu. Sikujua ni wapi mimi nilikuwa kabisa. Ikawa siku moja, siku mbili, siku tatu, ndipo sasa madaktari wakaja wakasema, huyu ambaye hakika amekosa ndugu wala rafiki wa kumupeleka kaburini, acha sisi tuchukue hizi nyama na tuzipeleke sasa kaburini. Wakati walipoingia ndani ya mochwari, wanajiandaa wakivaa, hapo hapo nikaweza kuona mtu anashika Biblia mikononi mwake. Sauti kanambia, soma. Wakati niliposoma, ilikuwa ni Biblia kitabu cha Mungu, Zaburi 118 na mstari wake wa 17. Ilikuwa inasema,
sitakufa lakini nitaishi ili nitangaze wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Haleluya. Akili ya Mungu inapita fahamu za wanadamu. Watu walinizarau, watu walinicheka kwamba sifai. Kwa Mungu mimi ni wa maana sana. Mimi ni mtu mzima kati ya watu wazima. Ninazaa vizuri bila operation. Ninaosha mwana wangu. Ninaosha mavazi. Ninapiga pasi vema. Ninasonga ugali. Najirisha mwenyewe. Nashika kalamu. Ninaandika mimi mwenyewe. Napiga simu. Nashika ndoo na kupeleka maji bafuni. Ninafanya biashara na kuchukua mkaa mstuni. Ninauza mkaa dukani. Jambo ambalo watu hawakufikiria kwangu. Biblia inasema katika kitabu cha Zekaria sura yake ya 4 na mstari wake wa 7, ile yote ambayo ilionekana milima mbele yangu lakini Mungu aliifanya tambarare. Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema tunaishi. Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema tunaishi.